Maandamano. Huyo mtu kichwa yake inafanya kazi kweli. Nyinyi mtaacha hapa chakula, mnaenda kupigana na mawe huko kwa msituni. Nyinyi watu wa mkoa Magharibi bwana. Ni lazima tufunguke macho. Tusidanganywe. Wameambia sasa ati vijana ati kutoka leo nimeona vijana wanalinga mawe wanasema ati wanafanya maandamano. Nikiangalia kwa hao vijana wote, mimi sijaona mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga akilinga mawe yoyote. Winnie Odinga ako kwa hoteli kule Arusha, amekaa kazi yake ni kufinywa finywa tu mabega na watoto wengine wanalingwa mawe katika tamu. Tunasema kabla mtoto ya mtu yoyote aende alinge mawe, Raila alete mtoto wake ambaye ni mbunge wa East Africa Legislative Assembly, pia yeye akuje alinge mawe, ndio tujue yeye anapigania Wakenya, yeye na familia yake. Mimi nahurumia hao watu wa maandamano. Hao watu wa maandamano, sisi tumesema hivi kwamba tutawaruhusu wafanye maandamano. Waamuke asubuhi mapema, waimbe tibim tialala tibim ugwe tialala. Ikifika jioni wakichoka waende walale. But we want to assure Kenyans that the only handshake our president is going to have is a handshake between the president and the common